I'll stand on a protocol that has already been observed. Naibu wa rais, karibu sana hapa Thika. Thika ni nyumbani kwangu. 10 years ago, nilikuwa na okota revenue hapa tu Jamhuri Market. Ukanionea huruma, ukanichukua, ukanifanya kiongozi. Ndiyo maana nitaishi kukushukuru milele. Kanisa wa Pefa, asanteni sana kwa kumteua Lucy Karuri. Reverend Lucy Karuri, congratulations. Ukiinua mama moja, mwanamke mmoja, umeinua jamii nzima. Excellency, the Deputy President, nimesikia maneno mingi, nimeona maneno mingi. Niliona watu huko kwa mahoteli wakiongea. Ni sawa, ni haki yao kusema vile wanataka kusema. But I would like to assure you, there is no single MP. MP kama mimi, mwenye naweza impeach wewe kama Deputy President. You are not a Deputy Member of Parliament. You are the Deputy President of the Republic of Kenya. The only person who can impeach you is His Excellency William Samoei Ruto. Na hiyo yote hatuna na shida nayo. Ni sawa. Ni sawa kama tumechosha watu. Ni sawa. On 15th of May 2022, ni yeye peke yake aliamka akasema nataka running mate. Akachagua running mate out of the so very many candidates. Akaona tu one Geoffrey Rigathi Gachagua ndio anaweza hii safari. One Geoffrey Rigathi Gachagua ndio tutakaa na yeye kwa joint ticket. Safari tumeenda, tumefika katikati. Ameona ni vizuri ama tumesikia na wengine ni kama anataka kukuondoa kwa safari. Tulianza safari Karen, tukakuja huku kwa wananchi, tukawapea sababu kwa nini warushe kura kwa joint ticket ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Naomba turudi kwa hawa wananchi, tuwapee sababu kwa nini tu divorce William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hiyo maneno yote, mahali ilianza ni kwa ground, mahali tunaomba imalizie ni kwa... Na naomba kama mtoto wa mulima, ni sawa kama kutakuwa na divorce. Lakini usiende na kura zetu tafadhali. Our 3.4 million. Tuitwe mkutano. Kila mtu achukue yake yake pale Bomas, tupeleke nyumbani. Ama mtasema aje? Asanti sana, Deputy President, tunakupenda kama vile unapenda mlima. Pigeni makofi, anaitwa Trizah. Mheshimiwa Trizah Wanjiru. Presiding Bishop, ni kumalizia na malizia, ni mmoja tu, ndio ni mwalike naibu wa rais, na yeye aongee nasi. Senator wa Murang'a, Joe Nyoto, mpigeni makofi.